Mheshimiwa. Habari. Shikamoo. Marahaba. Bwana, mimi kuna kitu ambacho naisikia kiko sawa, ndio maana kaja tu. Kitu gani? Kitu gani? Unataka ufafanuzi wa kisheria? Ama una kesi mahakamani? Lakini ni aghlabu sana kwa mwandishi kuwa na kesi hii. Kwa sababu you are very free. Sawa mheshimiwa. For the constitution. Sawa mheshimiwa. Yes. Sawa. Mimi nimekuja tu kama rafiki yako. Sawa sawa. Zungumza. Mimi kwa maoni yangu naona kama umtendei haki mama. Nani? Mama mheshimiwa rais kwa kwa lipi? Kwa lipi sasa? Kwa nini na vitu ambavyo unaviibua maugomvi ambayo swala lipi sasa? Zungumza. Ambao una kwa sababu unajua kaenda kwambia mheshimiwa kiungwana. Unakumbuka hata kipindi kile umepata ajali ya kupigwa risasi. Sawa. Mheshimiwa rais alikuja Kenya kukuona kama unakumbuka. Ah, mama alikuja Samia ndio nakumbuka. Nakumbuka. Lakini pia hata baada ya yeye kurudi nchini. Sawa. Nakumbuka alikuita Ikulu mkakaa. Hata Ujerumani alinitembelea nilipokuwa huko. Sawa sawa. Lakini pia hata uliporudi alikuita Ikulu mkazungumza. Lakini mkaenda mbali zaidi mkapita hadi mkaona kaka na dada. Sawa. Hilo lipo. Sawa. Unajua. Najiuliza kwa nini sasa wewe umtendei mema kama ambaye anakutendea. Hii ni jambo. Kama una wasiwasi nizime kamera. Itakuwa ni vizuri zaidi. Itakuwa ni vyema zaidi ukazima kamera tukazungumza. Nimezima. Kuna vitu ni vya siri. Sawa, nimezima. Nakubali kwamba hili jambo ni hivyo, lakini chama kinataka nizungumze. Kwa hiyo kumbe unafanya kuna wakati mwingine kweli moyo unakuwa unasema usifanye, lakini wanasema why? Kwa nini hunizungumzii? Kwa nini haupo nasi? Kwa hiyo kuna wakati ni lazima chama kikuone kiongozi angalau. Lakini wewe moyoni hapana. Sina ugomvi na. Lakini hilo ndio jambo. Kwa hiyo niseme tu. Tuishie hapo. Kumbe kuzima. Unasema? Nisahau kuzima. Wewe. Hebu sema tu basi. This man. I got the advice from a madman.